Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi kwanza binafsi nichukue fursa hii ya kukushukuru sana na ya kukupongeza sana. Kabla ya ujio wako hapa, nilipata bahati kukaa na wewe ofisini zaidi ya lisaa moja. Nikawa nakula tu kwenye vyombo vya habari, ni mkali. Lakini tulivyokaa anatogo pale lisaa moja, nikagundua Rais Samia hakukosea kukuleta katika mkoa wa Dar es Salaam. Na wenye vitu wetu wa serikali za mitaa, tumshike kakaangu Chalamila, ni mtu mwema, na leo iwe kama vile tumejisahihisha kwa makosa ambayo kama tuliyafanya, kama ambayo tunategemea. Kwa wale wa Katoliki wanasema leo sasa tumeungama, bimaana tumetoka tukiwa wasafi kwa tukafanye mema huko. Kwa hiyo nikupongeze sana kaka kwa hili. Na wakati unatoa mifano hapa ya kutoa mfano wa mtu ambaye alikopo anachukua namba ya mgonjwa, anaangalia mimi na mimi na kwa sababu unaangalia kana niboneza vipi, unamwangalia unachukua namba yake au vipi? Sasa na ulipotoa mfano hapa nikaanza kukumbuka tukio la jana, sasa mkuu alituona au vipi? Kwa hiyo nikushukuru sana, ni mtu wa maono sana. Na wakati unaingia da juzi nilikaa na rafiki yangu mshauri wangu, ni yule ndugu yangu Bodoza, mchungaji wa Mposa. Tulizungumza ofisini namna gani tutafanya maombi ya kukuombea katika mkoa, kwa sababu ni mkoa ambao una mambo mengi. Na bila kukuficha, ni mkoa ambao ushirikina upo. Ila ukimwamini Mungu basi wewe una shida. Na nikisema hivyo Mpogolo anaelewa. Wakati anaingia kwa DC, kuna sehemu tulienda alitikishwa. Akaniambia bwana mistake hapa, nipo kichwa kinaniuma, homa imenishika, nikampeleka sehemu moja Kisarawe, kuna msitu unaitwa Mwenembago. Kwa kuna mambo kafanywa, kwa hiyo Mpogolo pamoja kuondoka kwa DC leo karudi kwa mkoa wila, anatanda kama mwenyeji kakaa miaka 1000. Kwa hiyo niseme kwa kutumia njia alizotumia Mpogolo na kakaangu Mamposa kuwa katika mikono salama. Lakini kipekee tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jana tulikuwa kwenye kikao na DC cha DMDP, na hapa malalamiko mengi ya wenye viti kwamba washirikishwe. Rais Samia ameleta ukombozi mpya sana kwenye jiji letu la Dar es Salaam na mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni kwamba kuna barabara za lami na mifereji pamoja na vizimba vya taka na sehemu za kuchezea watoto. Tumekubaliana kwenye kikao kile tutafanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo husika, wananchi wajue mradi ule, na vile vile wenye viti wa serikali za mtaa mtoe ushirikiano. Lakini kubwa zaidi ni kwamba muweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na muone maajabu ambayo anayofanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Lakini la pili la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umezungumza hapa changamoto nyingi za wenye viti. Sisi tunasubiri tu kamati yako itakavyotoa. Ukisema tupandishe mzigo Ilala, hatuna shida. Wenye viti anajua alileta ombi kutoka shilingi 40 tukaja 100,000. Ukileta ombi tena kutoka kwa kwewe, mzigo uongezwe Ulala, sisi hatuna shida. Na bahati nzuri kila mwezi wenye viti wanaona mambo yao kwenye akaunti yao, ngoma inatema. Kwa hiyo hilo ni kuhakikishia lina shida. Lakini la mwisho, tukitoka hapa mimi na DC ataenda kushuhudia utiaji saini. Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 6 na milioni 200. Tunajenga barabara za lami lakini vile vile na mifereji. Niwaombe sana wenye viti wa jiji la Dar es Salaam kwamba muwape ushirikiano wa kandarasi, kwa sababu tunategemea baada ya kusaini wataingia site. Kwa muwape ushirikiano kwenye changamoto, msaidiane. Baada ya kusema hayo, kwa mkoa mimi nikushukuru sana, nikupongeze sana, Mwenyezi Mungu akulinde, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.